Assalamu alaikum guys. Leo kuna kitu nataka ujione na macho yako. Nimesema mara nyingi na mimi hii kitu huanga naisema sana sana TikTok. Watu wanaona ni kama tu naropokwa. Mimi hii kitu nilionanga kitambo na nikaanza tu kusema. Na pia mwenyewe nimeexperience na mimi. Kuna husuda. Kuna vitu zinaendeleanga hapa TikTok. Hapa TikTok, ukionekana ni kama unainuka kidogo, ki followers, wala tuseme ki followers, ki likes, vitu kama hizo, kuna ule mwenye anaumwa sana. Ukae kidogo ni kama unataka kupanda juu. Utashushwa chini within second. Unashushwa chini. Na ikiwezekana, unaanza kuripotiwa mpaka account. Mimi nimeona mara nyingi sana. Video hata ukitoa haiendi. Na huyo mwenye unachekanga naye, niliwaambia huyo mwenye unachekanga naye, ndio anakumalizanga. Hauwezi kumalizwa na mtu akujui, nitakumaliza namna gani? Nani anashindana? Hakuna mtu anashindana na wewe mwenye akujui, ni huyo mwenye unajua, unafungulianga roho yako, mnaongea. Huyo ndio anakukulanga pole pole, huyo ndio anakudunganga shindano ya sumu tu, ukufe pole pole. Niliwaambia, jua, hapa TikTok kuna husuda, kuna kijicho, kuna vitu mingi sana zinaendelea ngapa. TikTok kuna mashetani, kuna wacha Mungu, kuna watu wazuri, kuna watu normal, kuna watu wa kila aina TikTok. TikTok si mahali pa kuenda kulete majivuno na kuanza kuambia watu venye umeblesiwa. In fact, ni heri vitu zifanye vice versa. Unaona? Si mahali pa kukuja kuonyesha watu vitu zako. Juzi muliona na kila mtu aliona kuna huyu kijana anaitwa Tizian. Wakati walikuwa wanaenda mazishi ya Chira, ndio watu wengi tuliweza kumfahamu huyu kijana mwenye alikuwa anaenda akisalimia watu kwa gari. Hiyo class, lakini utajisikilia wewe mwenyewe kama unajua Tizian. Hebu sikiza venye aliambiwa na nyako, ndio uamini hii kitu iko. Tuko hapa kwa TikTok tunalearn sana. So wewe unaweza ukalearn kitu na ukajua si hapa pia TikTok peke yake. Hata huyo rafiki yako mwenye unamropokeangwa, huyo rafiki yako mwenye anaona umenunua vitu hapo kwa plot wakati unapika nyama, si kila mtu anafurahi. Wakati umenunua mattress mpya, si kila mtu anafurahi. Wakati umenunua kiti mpya, sio kila mtu anafurahi. Watu wanataka kuona ukikaa chini na usinuke. Hiyo ndio furaha ya watu. Acha nikwambie, hata kucheka na bwana yako ni kama ni hatia. So ujue namna ya kuweza kujikontrol ndio vitu isikuwe inakupata. Inaweza kuwa tu mashida tu yenye unapitia saa hizi, nika kitu tu uliambia rafiki yako, akienda kakuswitch off. Unaona? Akienda kakuzima. Wanazimanga mtu hivi ni kama balloon. Inatolewa, inadungwa tu kashindano, inaanza kutoa pumzi pole pole. By the time umenotice, umeluzi vitu nyingi sana. Lakini kama unajua vitu kama hizi ziko, itakuanga ni haraka. Wakati unaona vitu zako zimeanza kuenda kombo kombo, utakuwa unaweza kuingia kwa ibada haraka. Na pia always kaanga tu kwa ibada, unajiklense, unaomba Mwenyezi Mungu, una make sure hata kwa wiki mara mbili unaamka hizi sala za saa 9 ya usiku, unaweza kujiprotect na unaambia Mwenyezi Mungu akuprotect. Every week making sure umeamka mara mbili mara tatu, unajiprotect the whole week kwa maombi. Sawa, na cleansing pia zinasaidianga sana. Ni venye mtumiangi cleansing venye inafaa, zinasaidianga sana. Jione, jisikilie, like video. Kama ukipenda, unaweza ukaacha comment na tuendelee kuwa miongoni wenye kubarikiwa na kuwa pamoja. Shukrani. Tizian, you used to be so private. What happened? Hii show off umeanza ni gani? Unafukuza lion. Tizian, unafukuza universe. You don't show off on social media. You don't show off on TikTok.
Tizian. Tizian, come close. Start being private. Kwa hizo, hata ukinunua inawea ya Gucci. Ni wewe na girlfriend yako ndio wajue. Umenunua inawea ya Gucci. Tizian, you are very young. This is how people will start plotting how to kill you. Stop flaunting what you have on social media. Tizian, are you listening to me? Na ujue binadamu ni yule yule. Today they will clap for you. Tomorrow they will trash you. The same people feeding you will turn against you. Izo lion na uta.